Ni siku nyingine mtazamaji, ambayo ni siku ya taarifa kemkem kutoka kote nchini. Kaunti zote 47 wanahabari wetu wamekita kambi kutuletea taarifa tofauti hapa jijini Nairobi. Ni mengi ambayo yanafanyika, mtazamaji usikwende mbali. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri. Jina langu ni Beatrice Watare. Bila shaka kila kukicha tunazidi kudamka demdanche ili tuweze kufika hapa kukujuvia kuhusu masuala ambayo yanajiri katika taifa hili letu la Kenya. Si mwenzangu leo maongezi ni yapi? Leo tutakuwa tukishiriki mahojiano au kuhusu mdahalo ambao ulifanyika siku ya Jumatatu. Ni mdahalo ambao ulikuwa ni wa kwanza kwa midahalo mitatu ambayo itakuwa ikifanyika ya kitaifa. Mdahalo ambao tulikuletea hapa TV47 na televisheni zote za humu nchini ziliweza kupeperusha matangazo haya siku ya Jumatatu. Kwa hivyo tutakuwa tukishiriki tu mahojiano na wale wachanganuzi wa siasa na mawakili, watueleze midahalo hii ina umuhimu gani katika taifa la Kenya. Je, itabadilisha maoni ya Wakenya? Wewe mtazamaji, nitakuwa nikikuuliza, je, midahalo ambayo inakuja, wale wawaniaji vinara wenza, wale ambao tutakuwa nao siku ya Jumanne na siku wiki inayofuata tutakuwa na wale ambao wanawania urais. Kwa hivyo nitakuwa nikikuuliza, je, midahalo hii itabadilisha kauli yako katika uchaguzi wa mwezi Agosti? Sema nasi kwenye 22047. Vile mtazamaji, nitakuwa nikikwambia na kiangalia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii @TV47 Kenya @Fred Mwitiriri. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ikiwa kuna yanayojiri ama tuseme vidokezo ambavyo tutakuwa navyo leo, kama unavyoona kwenye runinga yako, bila shaka kwanza kabisa ni kwamba Raila atakuwa akiongoza kampeni za Azimio katika kaunti ya Kwale. Ruto naye atakuwa akiongoza kampeni za Kenya Kwanza eneo la Kakamega, kaunti ya Kakamega, ya Kisii na Migori. Na kampuni ya Infotrak itakuwa ikitoa kura za maoni ya wagombea wa urais. Naye waziri wa afya Mutahi Kagwe huyu atakuwa akiongoza hafla uhamasishaji wa HIV kwenye kaunti ya Nyeri. Na bila shaka na tutakuwa tukisubiria taarifa ambayo itakuwa inatoka kwenye mwenyekiti wa IEBC kuhusiana na utayari wa uchaguzi. Mtazamaji, ni taarifa ambazo tunakuandalia na ni kemkem. Hiyo taarifa ya IEBC itakuwa ikikujia kwako mwendo wa saa 3:30 usiku. Taarifa ambayo tumeisubiria kwa hamu na gamu, tueleze tumefikia wapi kuhakikisha kwamba uchaguzi wa Agosti 9 unafanyika. Lakini kwa sasa mtazamaji, hii ndiyo methali ya leo. Methali ya leo: mtu ni watu. Maana yake, mtu huenda sawa kwa kuishi pamoja na watu wengine katika jamii. Methali hii hutumiwa kutuonyesha umuhimu wa kukaa vizuri na watu katika jamii. Methali yenye maana sawa na mtu pweke hawezi. Mpenzi mtazamaji, bila shaka karibu tena. Jina langu ni Beatrice Watare na wakati huu ni wa kuweza kufahamisha. Tukianza ni kwamba shirika la Amref likishirikiana na mashirika mengine pamoja na serikali ya kaunti ya Kajiado wameandaa kampeni za kutoa mafunzo kuhusiana na ukeketaji na dhulma za kijinsia kwa wanaume kutoka eneo hilo. Baadhi ya viongozi wa vijana hao katika eneo hilo wamepongeza hatua hiyo, wakisema kuwa mazungumzo kwa wanaume kuhusiana na swala la ukeketaji utasaidia kukomesha ukeketaji katika jamii, kwani wao ndio nguzo katika familia. These are the people who make resolution. Hao ni watu ambao wana make maamuzi kwa mafamilia yao. Ni watu pia ambao wakisema kwa pamoja tumeachana na hii mambo, wanaweza kufikia watu wengi, itaadhiri maisha ya watu wengi. So ni vizuri leo tumeafikia, na naamini ya kwamba tukiendelea kuwa, japo kuwa hii ni forum yao ya kwanza leo kuwafikia, tukiendelea kuwa na nafasi kubwa na hawa watu, najua tukiendelea kuhubiri hii maneno, wengi wao watakuja kuacha mambo ya ukeketaji, kwa sababu tunaamini ya kwamba wanaume kwa jamii hawa ndio wanamake sheria, hawa ndio wanasema kwa familia yangu nikiamua kuachana na hii wataachana naye. So wanaume mara mingi kwa jamii ya Kimasai hawa ndio wanashikilia sheria kwa mambo yao. Ni kama itawezekana tu tusaidiwe tena, tuelimishwe kabisa. Maana ni nini sababu ya msichana kutotairiwa, na ikitairiwa ni nini, iko na effect gani? Maybe msichana tunasikia tu hawezi tairiwa, na sisi kimila yetu, mimi sasa ndio sema kama msichana hajatairiwa siwezi muoa, na sijui maana yake. Lakini mimi mwenyewe nimekuwa tu wazazi wetu wakisema hivyo,
Sasa hata mimi nitafuata tu vile wanasema. Lakini tukielezwa maana, kama msichana hawezi tairiwa, maana yake ni nini? Akitairiwa kuna affect gani? Sasa tunataka kujua kwa nini mnasema asitairiwe? Na mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba mwenyekiti wa walemavu kaunti ya Meru ambaye pia ni mfuasi wa kinara wa Azimio Raila Odinga, Mike Makarina, ameongoza kampeni za kupigia debe mrengo wa Azimio katika eneo la Tigania Mashariki, saa chache baada ya mgombea mwenza wa William Ruto, Rigathi Gachagua, kukamilisha kampeni zake katika kaunti hiyo. Akizungumza na wafuasi katika hafla ya kisiasa, Mike Makarina amemsuta Rigathi Gachagua kwa kueneza kampeni zisizo na mashiko ya kusaidia jamii ya Meru, huku akimtaka kukoma kumdhalilisha Rais Uhuru Kenyatta. Meru, wacha tuwe na heshima. Omba kura na Rigathi. Kura utaiomba ukitusi rais. Rigathi akisimama, mtu disi yake noti kuwa nyinyi mnafurahia wakati ndugu yenu mmoja ametoka hapa ametusi Makarena, akitusi mmoja ametusi watu wa Tigania na Wameru. Kwa hivyo kura za Wameru mwelekeo yetu haya viongozi wetu ni kupea Raila Amolo kura tarehe 9 na mipaka IEBC katika kuandaa uchaguzi mkuu mwezi ujao. Wakizungumza na wanahabari baada ya kuandaa mkutano wa kuhamasisha wapiga kura katika kanisa la Church of Christ, Askofu Edwin Ogolla aliongeza kuwa licha ya tume hiyo kuwa tayari, inafaa kusikiza malalamishi yanayoibuliwa na mrengo ya kisiasa ili kuzuia mihemko ya aina yoyote kujitokeza. Aidha, viongozi hao wameahidi kuendeleza hamasisho la amani katika majukwaa ya kanisa, huku wakiwataka wanasiasa kufanya kampeni za amani. The IEBC's preparedness, according to what we have seen and what we are hearing from the representatives, so that the ground can be levelized for all the coalitions and individuals who are aspiring, so that everything will go on well. And we have been doing peace messaging in our churches as clergies, and also bringing together other departments, other groups of people to come together so that we can propagate for peace. Tumesungumusa kuhusu maneno ya propaganda. Usichukue na nafasi ya kushare idea with your colleague alafu uweke maneno ya propaganda alafu naweza kulete chaos within the community. Na tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya wafanyikazi 70 katika mkahawa wa Impala hapa jijini Nairobi wanalalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa miezi mitatu sasa, jambo ambalo limechangia wao kutojimudu kimaisha na kulipia wanao karo. Wakizungumza katika mkahawa huo, wanasema kwa sasa oparesheni ya mkahawa huo umesimamishwa kwa mwezi mmoja, huku usimamizi ukisusia kufanya mazungumzo na wafanyikazi hao, wakitaka uongozi wa mkahawa huo kuingilia kati ili kusuluhisha mzozo uliopo. Juhudi za kupata taarifa kutoka usimamizi wa hoteli hiyo hazikufua dafu. Tunasimamia internal security ya huku, lakini tumekuwa na shida kubwa hapa Impala ya kwamba tumekuja kazi, huu ni mwezi wa 3 bila malipo, na kwa kuwa wakubwa wetu hata waonekani huku kutuambia nini kinachoendelea. Tunakuja kazi, wafanyakazi wengine tumefungiwa nyumba, wengine kuna watoto wa shule hawajaenda shule watoto wetu hivyo, landlords wametuweka nje, wengine kufika kazini hata unaona wanakuja kwa miguu polepole ndio wanaingia. Members wengine huku kumefungwa, hakuna mahali pa kuenda, maji unaishiwa, stima imekatwa, hatuna njia yoyote ya kusaidiwa. Tuko na njia kwa manyumba zetu, kuna kitu ya kununua kwa nyumba, watoto ndio wanaenda shule, hatuna kitu ya kuwalipia. Sasa tunashangaa wakubwa wetu wameenda wapi? Wakubwa wetu wametutoroka, hata wajai kukuja tu kutuambia kitu moja hapa ati vile inaendelea. Wakuja tu watupe moyo kama ni siku 2-3 tujue kitu gani yenye inaendelea. Kama staff, Impala staff, hatujashindwa na kufanya kazi, hatujaacha kufanya kazi.
Tumekuwa hapa kama staff every day, but tunakuja, kazi yetu ni kukaa chini kungoja masaa na kurudi home. That is not our wish, it's not our aim. Tuko hapa tufanye kazi. So ile kitu tunaweza sema, like now we are heading to elections. God forbid if anything happens and we don't have money, what are we going to do? Tutaelekea kwa nani if Impala Club, the officials are not seen? What we want, we asking members of Impala Club to intervene so that when they come here they can get service, and we are here because. Tukiachana na hayo ni kwamba baadhi ya wapiga kura kisiwani Amu kaunti ya Lamu wamekosoa kura za maoni na tafiti zinazofanywa na wagombea mbalimbali wa kisiasa, wakisema zinachangia vurugu baada ya uchaguzi. Wapiga kura hao wakiongozwa na mwenyekiti wa wahudumu wa maboti kisiwani humo Awad Hassan wamesema kura hizo za maoni na tafiti zimekuwa zikifanywa na watu wachache ambao huenda ni wandani wa wanasiasa wanaofanyiwa tafiti hizo. Akijua mtu fulani ndo alikuwa juu, kisha ghafla wasikia tu ule mpinzani wake ndo amepanda. Sasa utapata wale ambao walikuwa wafuasi wake hawatokubali, na hapo ndo sisi sasa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie amani sana wakati huo uchaguzi. Ukiangalia kwa upande wa kwanza utaikuta ina mchango ya kumpa msukumo yule ambaye kwamba ni mgombea, ikiwa pengine ameambiwa yeye pengine uko chini na mwenzake amempita, kufanya bidii na yeye kuongeza bidii kufika katika level nzuri ambayo inahitajika. Na pia yamfanya yule ambaye kwamba yuko juu asikubali kurudi chini kuweza kuharibikiwa. Watu wasitegemee utafiti uliofanywa ili kuweza kuzua vurugu, kwa sababu mwisho wa siku utafiti tunasema ni opinion polls, ni watu wachache wanaulizwa, alafu sasa ndio majibu yanafanywa kukadiriwa ili kujua idadi kubwa ya watu wote labda ni vipi. Kwa hivyo inaweza kuwa wale wachache walioulizwa ama waliohojiwa ni watu wa mrengo fulani. Kwa hivyo maanishi kuwa mrengo huo ndio utashinda katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na tukisonga mbele ni kwamba wavuvi kutoka kaunti ya Kilifi wamelalamikia changamoto si haba katika kazi yao ya kukadiria hasara katika biashara yao. Wakizungumza katika eneo la Old Ferry, kaunti ya Kilifi, takriban wavuvi 500 wakiongozwa na mwenyekiti wao Henry Mzungu walisema kuwa sekta ya uvuvi iko katika hatari ya kudidimia kutokana na changamoto kama ukosefu wa jokofu na vifaa vya kujikinga wanapovua samaki. Kwingineko, mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kilifi George Kithi ameahidi wakazi kuwa atajenga bandari za samaki itakayowapa ajira vijana kutoka kaunti hiyo. Hasa changamoto ya kwanza ni mvuvi wakati akienda baharini amekosa life jacket. Anaenda baharini hana life jacket, mara wimbi limempiga na anaanguka, na tuna watu wengi tumewapoteza maisha hapa baharini. Juzi tu kuna karibu watu 4 walianguka kwa sababu walikuwa hawana life jackets. Na ukiangalia wakati kama huu shule zimefungwa, na leo mtoto wangu anatarajia kurudi shule, anahitaji hizo pesa. Nikiangalia changamoto ni kama hizi. Tangu asubuhi hakuna samaki aina yote ambayo tumepata hapa, na samaki wenyewe wanaopatikana ni wachache. Mwisho wa kwisha tunaishia kwenda zetu mabucha. Tukienda mabucha foleni, na hasa tukipata kwa mafoleni aidha uwe na pesa kwa simu, kwa sababu sasa hii mambo ni digital. Mimi pengine kama sijui kusoma, kuna mwenzangu pia naye hajui kusoma, nitalipaje hiyo pesa kwa M-Pesa? Cha muhimu na kwa mvuvi ni kwamba hatujakuwa na infrastructure ama miundo msingi ya kuweza kuweka wale samaki kwa muda mrefu. Kitambo waingie katika soko, ile storage facilities na pia value addition, ambao wale samaki wanaweza kuwa processed ili mradi kwamba waweze kuwekwa katika hifadhi tofauti, ikiwa ni ile packaging, hususan katika mikebe. Kitu kingine ambacho pia tuko nacho ni kwamba hatujakuwa na viwanda vya conversion ya samaki kwa vitu tofauti ama bidhaa tofauti kama vile fish fillets ambazo ndo tunaweza kuzinadi kirahisi kwa nchi za ughaibuni. Na kwingineko ni kwamba polisi kutoka kaunti ya Embu wanawazuilia washukiwa 2 wa ugaidi waliokamatwa katika nyumba moja katika soko la Siakago, Mbeere Kaskazini. Bunduki mpya na risasi 12 pamoja na pingu zilinaswa kutoka kwa washukiwa hao. Kamishna wa kaunti ya Embu Daktari Edison Nyale pia amethibitisha kwamba vyombo vya chuma vilivyotumika kuvunja manyumba pia vilinaswa katika nyumba ya washukiwa hao. Nyale anasema kwamba
kwamba washukiwa hao wenye umri kati ya miaka 27 hadi 30 wamekuwa wakiwahangaisha wakazi katika kaunti ya Embu, Kirinyaga na maeneo ya kaunti ya Tharaka Nithi. Kamanda wa polisi kaunti ya Embu Daniel Rukungu amesema kuwa bunduki iliyonaswa itatumika kufanya uchunguzi. Aidha, amewataka wananchi waliopoteza mali yao kujiwasilisha katika kituo cha polisi cha Embu ili kubaini mali yao. Kwa mshukiwa na marisasi iko hapa ambaye ni 12 milimita ya hii bunduki ni 9 millimeters. Lakini kwa kujua njina ya bunduki mpaka wataalamu wenye kuhusika na silaha ndio watakuja tueleza ni bunduki aina gani. Sababu imeshikashikwa, imefanywa ukarabati, hatuwezi jua ni aina gani. Sababu wataalamu ndio watakuja waseme, watatueleza ni bunduki aina gani. Tukio ambaye amekuwa akishikwa liko kotini, nafungwa, anaachiliwa, na mara kwa mara tumeona kwamba akishatoka tu namna hii visa vya uvunjaji nyumba, house breaking, huwa zinaongezeka kama maradufu hivi, na inaongezeka katika karibu kaunti zote. Kwa hivyo tukaweza kufuatilia kwa makini na tukampata na vifaa ambavyo mmeviona pale, vifaa ambavyo vimetumika kubomoa nyumba, kukata vyuma kwa nyumba, na zaidi lile kushangaza ni kwamba bunduki mpya ambayo ni ya kisasa na risasi 12, kumaanisha kwamba tayari yeye alikuwa ni kama kwamba ameamua afanyie kazi. Tumemshika yeye pamoja na mama mmoja ambao wanashirikiana, na huyu mtuhumiwa ni mkaji wa Embu, lakini huwa anatembea katika kaunti jirani. Ashafika Kirinyaga, ashafika Tharaka Nithi. Tukisonga mbele ni kwamba mgombea wa kiti cha uwakilishi wa kike kaunti ya Kwale kupitia chama cha DAP-K ni Musimu Mwasina amewataka wakazi wa kaunti hiyo kuwachagua wanawake viongozi katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Mwasina aliyekuwa akizungumza katika eneo la Ukunda amesema kuwa hakuna kiongozi mwanamke aliyebahatika kuchaguliwa katika bunge la Kwale tangu mwaka 2013. Kauli yake imetiliwa mkazo na shirika la kijamii la Eco Network Africa linaloendeleza mchakato wa kuihamasisha jamii kuhusu uongozi wa wanawake. Hata hivyo, ukosefu wa fedha umetajwa kuwa changamoto inayoathiri pakubwa azma ya wanawake wanaopigania nyadhifa za kisiasa. Ila tu ule msukumo katika jamii uweko. Kwa hivyo wanawake tusiogope, mbele ya kuwa resources ni kidogo, lakini tujisukume hivyo hivyo, tutembee kwa marafiki, tuwaombe watusaidie, mashirika yatusaidie, na inshallah tutaweza kupata viongozi ambao watachaguliwa kisiasa, kwa sababu 2013, 2017 pale katika bunge la Kwale County Assembly hatukuweza kupata hata elected MCM moja, wote walienda pale kwa sababu ya nomination. Kwa hivyo na hakika mwaka huu 2022 wa Kwale tutabadilisha hisia, tuone kuwa tunawachagua kina mama ili wawe na nguvu zaidi katika lile bunge la pale Kwale County. Tumekuja hapa kupatana na opinion leaders, kuwahamasisha kwa nini kuna haja ya kuchagua kina mama. Wajua tumekuwa tukiongelea masuala ya zile benefits ambazo ziko unapochagua kina mama, na tunaamini kwamba hao opinion leaders ambao wametoka kwenye sekta mbalimbali, iwapo watahamasishwa na huu ujumbe wa ueneze kwenye zile kule mashinani, basi bila shaka tunaamini kwamba kwa uchaguzi kina mama watachaguliwa. Ukitaka kuwa kiongozi katika tayari mfumo wetu wa Kenya ni kwamba lazima ulipe pesa fulani ili uweze kuwa katika chama fulani. Unapata kuwa kuna malaki 2,50,000 unafaa kulipa kama unataka kusimamia kiti cha women rep, cha ugavana. Sasa hizo tayari ni pesa. Sasa kama mwanamke wa Kwale lazima uwe, ama mwanamke wa Kenya lazima uwe uko na pesa kabisa za kukufanya wewe kuwa kiongozi.
Na mpenzi mtazamaji, kwingineko ni kwamba kesi ya Mike Sonko kwa sasa inaendelea katika mahakama ya Mombasa. Uamuzi wa kesi utabainisha iwapo Sonko ataidhinishwa kuwania ugavana katika kaunti ya Mombasa chini ya tiketi ya Wiper. Hebu tuvuke moja kwa moja hadi Mombasa tuweze kusikiza. For Mombasa County to be held on the 18th of May 2022 at the Kenya School of Government. A copy of the notice was exhibited at page 68 of the first respondent's affidavit, along with a list of attendees. The documents confirm that Wiper Democratic Party was represented by Ali Zambogo and Ochen Bramwell. Annexure SIY 8 to the first respondent's affidavit is in that regard. So there's no dispute that it was at that meeting that the presentation schedule specifying the date and time of clearance for each of the candidates was agreed on and issued. A copy of the schedule is at page 2 of the supporting affidavit of the petitioner. It's marked Annexure 2. According to that schedule, the petitioner was to present his nomination papers on Tuesday, 7th June 2022 between 2 p.m. and 4 p.m. And prior to that, the chairman of the third respondent had issued a press release to the media on the 4th June 2022 on the status of aspirants' compliance with Chapter 6 of the Constitution. At page 6 of the press release, Annexure SIY 6 to the affidavit of the first respondent, it was indicated that the petitioner was one of the 3 aspirants who were disqualified from vying as candidates in the forthcoming elections. And this was on account of impeachment and or removal from public office for breach of Chapter 6 of the Constitution. The parties are in agreement that the petitioner appeared before the first respondent at 2:30 p.m. on the 7th of June 2022 for clearance, and that he presented a copy of his degree certificate as certified by a commissioner for oaths. But that the first respondent declined to clear or accept the documents for the following reasons. One was that he failed to produce his original degree, that's the petitioner, and secondly that he failed to produce a duly certified copy of that degree by the issuing institution, and thirdly, breach of Article 75 of the Constitution. The decision by the first respondent triggered a complaint by the petitioner before the Dispute Resolutions Committee, that's the second respondent, in complaint number 127 of 2022, Mike Sonko Gideon Kioko versus Returning Officer Mombasa. The gist of the complaint was that the petitioner's disqualification under Article 75 was unfair since he had a pending appeal before the Supreme Court. Therefore, that he ought to have been accorded the benefit of Article 193.3 of the Constitution. The complaint was heard by the second respondent, as he mentioned, and dismissed on the 20th of June. So upon dismissal, he approached this court seeking the relief set out in paragraph 1. We have considered all the pleadings, the written submissions, which were highlighted before us by learned counsel. We have likewise perused and considered the authorities relied on by the parties. And in our view, the following are the issues that present themselves for determination. A is whether the petitioner presented all the documents required by the third respondent within the stipulated time, and if not, whether time could be extended in the circumstances. B, whether the petitioner is entitled to reprieve from disqualification under Article 193.3 of the Constitution. And lastly, whether costs are payable and by whom. And I invite Justice Ndingi to continue with the reading of the judgment.
Thank you very much, Judge. I'll tackle the first issue on whether the petitioner presented all the documents required by the third respondent within the stipulated time, and whether time would be extended given the circumstances. According to the first and third respondents, the nomination requirements for all elected positions. Na mpenzi mtazamaji, umekuwa mubashara wa hapo kotini. Kumbuka Sonko ambaye amekuwa gavana wa hapa Nairobi anawania kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa, ila IEBC iliweza kumtoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Ili tutazidi kukupa mubashara huo ili tuweze kujua ni kipi kitakachosibu, na je, Sonko atakubaliwa kuweza kuendeleza kampeni zake na kuwania kiti cha ugavana wa Mombasa. Tukisonga mbele ni kwamba wakazi kutoka kaunti ya Bungoma wamepokezwa hatimiliki za shamba katika hafla iliyoongozwa na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa. Kwa mujibu wa waziri huyo, Wakenya wengi wamekuwa wakiishi bila stakabadhi hizo muhimu tangu enzi za ukoloni. Akisifia serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, akihoji kuwa zaidi ya watu milioni 6 wamenufaika na mpango huo katika miaka 9 ya hatamu yake. Mbali na hayo, Wamalwa amewataka watawala wa mitaa kutoa hamasisho kwa walionufaika kuhusu umuhimu wa hatimiliki hizo ili ziwe na faida katika maisha yao na yale ya vizazi vyao. Peana title deeds milioni 5 peke yake. For the last 60 years, since the colonial administration and all the administrations put together, Kenyans had only received 5 million title deeds. Lakini kwa uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tangu 2013 tumewahi, na siku ya leo tukipeana hizi, kupeana kwa Wakenya title deeds milioni 6 million. Administration moja kwa miaka 9 ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imepeana title deeds kuliko serikali zingine zote tangu wakati wa mkoloni. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Chief should not write an agreement ya kuuza shamba, isipokuwa iwe shamba ni yake ama ya familia yao, kwa sababu mara mingi machiefs wanakuwa accused ati wameuza shamba za wenyewe kwa sababu ya hizo agreement. Ushauri ni kwamba tuliwaambia mtu akitaka kuuza. Na tukiachana na hayo ni kwamba serikali imetoa onyo kwa maskwota katika kaunti ya Kilifi na kote nchini kwamba watakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Akizungumza katika hafla ya kupeana hatimiliki kwa wakazi wa Magarini, kaunti ya Kilifi, waziri wa utalii Najib Balala amesema kuwa imebainika kuwa baadhi ya waliopokea hatimiliki zilizotolewa na serikali walikuwa wakiwazuia na kuhama sehemu nyingine za ardhi kama maskwota. Aidha, aliongeza kuwa serikali imefungua mahali pa kuhifadhi data ambapo taarifa za wanufaika wote waliopokea hatimiliki hurekodiwa ili kurahisisha kuwabaini matapeli. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali yake kuja Kilifi nzima, nitaitembea kwa hii wiki mbili ya kuhakikisha mwananchi ameweza kukabidhiwa hati miliki yake na awe na uhuru ya kuweza kujitegemea mwenyewe. Na hii ni rasilimali, lazima muichunze. Bwana Kamau amesema hapa, mchunze hii rasilimali. Bwana County Commissioner amesema hapa, hii ni rasilimali yenu. Isilete vurugu baina ya familia. Familia lazima ikubaliane. Na ikiwa kuna shida, mna machief, mna wazee wa mitaa, mna serikali itatatua. Tunashukuru sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kutuletea hizi title. Tumehangaika sana na bwenyenye wanatusumbua. Hii ilianza wakati wa Mheshimiwa Rikombe, alipigania sana akapeleka malalamishi yetu ya mashamba kwa Mheshimiwa Mwai Kibaki, na pamoja na Mheshimiwa Uhuru wametusaidia sana, tunashukuru.
Na tukiachana na hayo ni kwamba Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ameelekeza hospitali za kaunti kutumia fedha zinazokusanywa kutoka kwa hazina ya NHIF zisalie katika hospitali hizo kwa ajili ya matumizi. Kagwe aidha ameshauri uongozi wa hospitali hizo kutathmini mitambo ya kuweka rekodi za dawa ili kulipa madeni ya KEMSA. Waziri aliongea wakati wa ziara yake katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu mapema hii leo. And we have asked for two things from the county governments in order for us to be able to work effectively and efficiently. The first thing we have asked is that money that is collected by hospitals, whether directly or indirectly, money that is sent to hospitals by the NHIF should ideally be kept in the hospitals, not to be given to the administration and then taken for roads. Money for health is for health. So let's make sure that the chief executive of this hospital gets all the money, the board of this hospital gets all the money that has come from NHIF and that has come from the normal collections in hospitals. Na tukiachana na hayo ni kwamba mgombea ugavana katika kaunti ya Meru Mithika Linturi kwa sasa anazungumza na wachungaji kuhusu umuhimu wao katika uchaguzi mkuu ujao. Acha tuvuke Meru ili tuweze kusikia kinachojiri. Anionyeshe mwelekeo, niseme hapana. Ni kama daktari. Daktari alikwambia kula dawa hii, you don't care. Utakula sababu anajua ugonjwa wako utaponywa na nini. Na unaenda unakula unamuuliza swali. Just the same way. Mimi kule na shiriki waliambia bishop wangu huwezi kumuuliza swali. Wewe unaendanga kwa kanisa kukuhubiria sababu wewe ni Mkristo na unaamini lazima ujipange kungojea Yesu Kristo. Na nimekubali hivyo na sijui Yesu Kristo kama atakuja ama hakuja, na hata kama anakuja siku gani. I don't know. But I'm faithfully, permanently in the church. Because I believe one day, Bwana Yesu anakuja na lazima nijipange. Sasa kama wewe watu wote wanakuja kuwasikiza mimi mwapange kungojea Yesu Kristo, wewe kuambiwa jipange na timu ya Meru kwanza na Kenya kwanza. Kungojea kupiga kura kutafuta uongozi. Na siku ya kupiga kura ni tarehe 9 mwezi wa 8 na inajulikana. Wewe kama anakufuata na juu Yesu atakuja, unafikiria atakataa mambo yako kwa kupiga kura na anajua kura ni siku gani? Hello? Bwana asifiwe. I am telling you, kama mnataka kusaidia hii maneno ya hapa document itakuwa imeisha kabisa. Na mimi nikikuangalia tuko na rais, tuko na governor, tuko na MP, tuko na MC. Network yetu imejaa kutoka juu kwenda chini. Sasa nyinyi mnataka kutuambia tunaweza kushindana na mtu ambaye hata network hakuna. Yeye ni bibi yake. Yeye na bibi yake. Yeye na bibi yake. Sababu jana content quota kama sio bibi hayupo huwezi kupewa kazi. Ukitaka kulipwa bibi lazima approve. Wengine bwana lazima approve. My friends, wacha tujipange kuhubiria watu wetu maana ya uongozi. Ndio maana nataka watu wote yanguine pasta. Bwana kwa nini ngima? Wacha tupei kazi tuweze kupandisha kaunti yetu. Hayo ndio ningeweza kusema. Niwaambie sababu ya kazani tunaona vile inaenda na tumepata deputy wangu hapa nataka wasalimie pamoja na mheshimiwa Kaduri awasalimie ili tuache na ili hao watu waweze kufunga ili. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka tumeweza kutazama jinsi ghasia za baada ya uchaguzi zimekuwa zikiharibu ama tuseme kusababisha ubadhirifu mwingi katika taifa letu hili la Kenya. Lakini tunatumai kwamba tutazidi kuwa na wito wa amani kote, na hapo imekuwa ni katika kaunti ya Meru. Ila kwa sasa wacha tuvuke moja kwa moja hadi kwenye kaunti nyingine kabisa ambayo ni Turkana. Na huku ikiwa imesalia siku 27 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika nchini, kinyang'anyiro cha ugavana
kuwania ugavana kwenye kaunti ya Turkana kimewavutia wagombea 4 walioidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anaangazia kinyang'anyiro hiki cha Turkana ambacho bila shaka ni kati ya vyama ya ODM, Jubilee na vile UDA. Hebu tuone. Kaunti hii ambayo ni nambari 023 ina jumla ya wapiga kura 238,038 kutoka maeneo bunge 6 ya Turkana Mashariki, Turkana Kusini, Loima, Turkana ya Kati, Turkana Kaskazini na Turkana Magharibi. Hii ni kulingana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Hapa kinyang'anyiro cha kumrithi gavana wa sasa Josphat Nanok ambaye amehudumu miula miwili kikatiba kikizidi kutifuliwa. Wagombeaji 4 wamejitosa uwanjani, akiwemo John Munyesa aliyekuwa waziri wa mafuta na madini kwa chama cha Jubilee, mbunge wa Loima Jeremiah Lomrukai wa ODM, John Lodepe wa UDA na Joseph Atol wa Mabadiliko Party of Kenya. Gavana Nanok alichaguliwa kupitia chama cha ODM kwa miula miwili, huku uongozi wake ukikashifiwa na wengi kutokana na lindi la umaskini, licha ya kaunti hii kupokea kitita cha pesa kila mwaka. John Kionga Munyesa, waziri wa zamani wa mafuta na madini, anaapa kukabiliana na uhaba wa maji na kubadilisha sura ya Turkana endapo atachaguliwa kuwa gavana wa Turkana. Nimeamua niwanie kwa sababu ya taabu tunayopata hapa Turkana. Turkana ni kaunti maskini. Turkana hatuna maji ya kutosha. Turkana ni kaunti ya njaa. Turkana inapambana na shida ya usalama. Watoto hawaendi shuleni. Munyesa anakabiliwa na wapinzani wake wakuu Jeremiah Lomrukai wa ODM na John Nakara Lodepe wa UDA. Vilevile wanahapa kumaliza tatizo la maji na kuimarisha elimu Turkana. Mimi shida ya kwanza katika manifesto yangu ni shida ya maji. Vile mnajua Turkana County iko na shida mingi, na hii ni moja ya counties ambazo ziko katika asal areas. Mambo ya maji yatakuwa priority kwa sababu tukiweka maji kila mahali, kila familia itapata nafasi ya kuweza kujitafutia hata chakula. La kwanza ni mambo ya elimu. Elimu ndiyo chanzo cha mabadiliko katika jamii. Hakuna vile tunaweza kubadilisha jamii kama hatujapeana elimu nzuri kwa watoto wetu. Watoto wote ambao watafanya darasa la 8 kila mwaka, serikali yangu ya county government tahakisha ya kwamba tumenunulia watoto hao wote requirements. Swala la usalama kwenye mipaka sa kaunti hii limekuwa changamoto, ila kila mwaniaji hapa anafuta kwake kukabiliana nalo. Build peace along both our borders and our boundaries within Kenya, because the fighting that is in Kajiado, we will give it a year to try to curb that kind of insecurity by trying to bring all the leadership on board and tell them, gone are times when people die because of one cow. We need to educate our people to allow them move from one place to another peacefully without any anarchy, without expecting any pending attacks. Mimi nataka kutumia approach tofauti kabisa. Tofauti kabisa na ile inajulikana. Kama Mturkana ameua Karmojo, kuliko Karmojo kulipiza kisasi, ni mzuri tulipe huyo mtu ambaye ameuliwa. The same, Karmojo ama Toposa ama Marile akiwa Mturkana wana compensate. Tukifanya hivyo, hii vita itakuwa imeisha. We need to bring peace to our region. We need to engage and bring our tribes to start talking peace. We need to bring them to a situation where they start sharing pasture and water. This is a resource conflict. Munyesa ambaye yuko katika muungano wa Azimio la Umoja kupitia chama cha Jubilee anasema chama hicho kina umaarufu Turkana na huenda kikachukua viti vyote kwenye uchaguzi wa Agosti 9. I have the popularity. I have a trade name. I have been in this business. I like my people. I've served them.
Lodepe ambaye anapata uungwaji mkono na naibu rais William Ruto kupitia chama cha UDA anasema yuko tayari kuwa gavana kupitia chama cha UDA. Chama cha UDA ni maarufu hapa Turkana, sio tu kwa sababu Lodepe iko, si kwa sababu Ruto iko, si kwa sababu Nanoko iko. Chama ya UDA ni maarufu tu kwa sababu ya ajenda yake, mambo ya uchumi. Ndio slogan yetu ya Kenya Kwanza ni kusema UDA kazi ni kazi. Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Matamshi ambayo yanapingwa na mwaniaji wa ugavana kwa chama cha chungwa Jeremiah Lomrukai akisema ODM imekuwa na umaarufu Turkana tangu mwaka wa 2007. I will not deliver so much when I get into smaller parties. I will do it when I get into a strong party, a party that has a serious following across Turkana County. That is just purely ODM. Kipute hiki cha ugavana kikiendelea kwenye kaunti hii, je, wakazi wanamhitaji kiongozi wa malengo yepi? Gavana yule ambaye atakuja kutusaidia sisi wananchi, maji, njaa na usalama pia. Gavana ambaye anaweza kutusaidia kwa njia ya kupata maji, kwa njia ya masomo, kwa njia ya kutusaidia pia sisi wafanyabiashara, sababu tumeumia sana. Hospitali hapa ni hospitali lakini ni maboksi, hakuna dawa. Dawa hakuna kwa hospitali. Watu wanakufa. Akutusaidia tu maji, tupande mtama, tupande kila kitu, tupande mboga. Kwani sisi tujui kupanda mboga, sisi tunajua kupanda mboga. Endapo gavana wa pili wa Turkana atachaguliwa kuongoza kaunti hii kwa siku 100, atawafanyia nini wananchi? In that 100 days, I will have paid all the contractors, all the pending bills in Turkana County, because we have in our CRF we have over 4 billion. Deal with the water problem that is the big menace in Turkana. Instead of people going across Uganda, Ethiopia and all this, let's start by bores and water pans. Nikiingia tu county government, number 1, contractors wote ambao wajalipwa wakuja kwa ofisi yangu. Licha ya changamoto zinazowakumba wakazi wa kaunti hii ya Turkana, siku 29 zimesalia kwa wakazi hawa ili kumchagua gavana wao wa pili.